makawa kama dawa. Mimi naitwa BABI, you can call me Babi. Karibu sana kwenye Barcodes. Kama kawaida tunaendelea kutiririka, tunadondoka na code namba moja mpaka ya tatu. Alafu baada ya hapo hatujekita nanga, tunaendelea na comment of the week. Mwisho tuna wind up na memes of the week. Mzee wangu ni full shangwe, full bata, furaha furahani. Karibu sana kwenye Barcode. Malians. Kumbi boy boy. Bisa boy na mali. Come. Uoni ushamba, uoni. Uoni. Uoni ushamba, uoni. Uoni. Uoni ushamba. E bwana, code namba moja inakwenda kwake Harmonize, Konde Boy kutoka Konde Gang. E bwana, Harmonize ameachia Ushamba remix akiwa ameshirikiana na mkali kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Naira Male. Naira Male ana ngoma yake pia ambayo inafanya vizuri sana, inaitwa Koleon, ambapo hiki hii ni lugha ya Kiyoruba. Hii ni lugha ya Kiyoruba ambayo inapatikana pale Nigeria, ikiwa inamaanisha katika lugha ya Kimombo they can't understand. Na hii ni kutokana na current situation ambayo inaendelea pale Nigeria. Hii ngoma ya Naira Male, ukiingia kwenye YouTube utapata kujua kwamba ina viewers 570,000 hivi ndani ya siku 6. Lakini pia Harmonize ameona isiwe mbaya, basi akasogea karibu afa akafanya umchongo na mkali kutoka Nigeria Naira Male. Na baada kuanzia alipoitoa Ushamba remix paka sasa hivi ina viewers 192,000 ambao ni ndani ya siku moja. Lakini zaidi ya hapo, hii ngoma imefika namba 12 on trending pale YouTube. Bwana, hongera sana Harmonize pamoja na Naira Male. Na ukisikiliza unaweza kwenda kuenjoy pia na kwenda kupata mziki mzuri. Bwana, timu nzima Barcode tunawapa pongezi za dhati, mchizi kutoka Nigeria Naira Male pamoja na Harmonize kwa kutisha sana ndani ya Ushamba remix. Namba mbili anaichukua Haji Sunday Manara, msemaji kutoka Simba huyu. Wao washikaji wa Yanga kama vipi, mnafahamu kabisa shughuli ambayo huwa anaifanya Haji Manara. Huwa ananyosha kinoma noma na ile kauli yake tunawakera. Bana, hongera sana Haji Manara. Hivi juzi tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2020 alifunga ndoa na kukafanyika bonge la sherehe ambalo lilikuwa likichagizwa na mwanadada mahiri za Maradi pamoja na Musa katika usiku huo wa Manara. Lakini zaidi ya hapo kulikuwa na bonge la surprise ambapo alionekana msemaji kutoka Yanga Africa, yani Yanga, Antonio Nuguez, ambaye alikuwa ameambatana pamoja na mzee Manara. Bwana, Antonio Nuguez alipewa time ya kutosha pale, akatamba. Haji alifurahi sana kumuona msemaji mwenzake ambaye ni mtani wa jadi Antonio Nuguez. Na kama unavyofahamu, Antonio Nuguez alikuja na salamu, akasema ngoja niwape salamu kidogo. Alikuja na salamu kadhaa, lakini zaidi hapo ilikuwa ni zawadi ambazo zimetoka Dayang Africa, na zaidi ya hapo pia ni zawadi kutoka GSM, ambapo kama unakumbuka Haji Manara ni ambassador wa GSM. Na moja ya zawadi ambazo alizipata Haji Manara katika usiku wake, alifanikiwa kutalii. Alipewa nafasi ya kwenda kutalii mbuga za wanyama. Na picha zinaendelea kutrend, tukawa tunamuona Haji akiwa katika mbuga mbalimbali za wanyama hapa Tanzania akiendelea kufurahia sehemu ya fungate yake. Lakini pia nikujuze tu, unajua kwamba mke wa Haji Manara ni mshabiki mkubwa kabisa wa Yanga. Hatari mzee wangu. Kwa mambo ndivyo alivyo. Kongole sana na hongera za kutosha Barcode team. Tunakupa pongezi sana Haji Sunday Manara. Kila laheri kwenye ndoa yako kaka. Hongera sana. Code namba 2 hiyo hapo, kailamba Haji Manara. Ya kwamba yule ingawa namfahamu ndugu yako, anaweza kujua we, kutambua. Hapo ulipo roho yako iko duniani, hapo mbakia mwili tu. Hapa mlipo nyinyi hawaoni mtu yoyote yule tunakutana naye. Sasa kumkanyaga si kumshikabega manake nini? Hii mara pili na kuonya hii. Tunakukumbuka daima milele. Iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele. Iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Code namba 3 kwa majonzi makubwa kabisa inamhusu aliyekuwa legend, so mwingine anafahamika kwa jina la mzee Jengua. Jina lake kamili ni Mohamed Funga Funga. Tunatoa pole na dhati kwa wanafamilia na watu wa karibu wale wote ambao wame
kukutana na huzuni katika kifo cha mzee wetu, mzee Jengua. Tukumbuke mzee Jengua alikuwa ni msanii mahiri, muigizaji mwenye weledi wa hali ya juu, ambapo amewahi kushiriki kazi kubwa ikiwepo Sarafu ambayo ilikuwa inaruka katika DSTV, lakini pia series ya Tasma. Lakini zaidi ya hapo pia mzee Jengua amefanya kazi nyingi, kazi mbalimbali. Na hivi majuzi wasanii na watu mbalimbali wapenzi na wakereketo wa sanaa walijumuika pamoja katika makaburi ya Mburahati, ambapo walienda kumstiri mzee wetu mzee Jengua. Kwa kweli sisi kama timu nzima Bakot tunatoa pole nyingi na tunahuzunishwa pia kwa kupokea taarifa za msiba wa aliyekuwa legend mzee Mohamed Fungafunga almaarufu kama mzee Jengua. RIP, rest in peace, legend Jengua. God number 3 ilikuwa ni huzuni kidogo. Pole sana na tunasikitika sana. Ibwana, tunaendelea kutiririka na comment, best comment of the week. Kama tunavyojua, hii ni moja kati ya segment ambayo inazingua kinoma noma, watu wanazingua sana mzee wangu, hatari mzee kwa JPM misihami ngo. Ibwana, sikia, kama tunavyojua mwezi una mwaka una miezi 12. Yani tuna January paka December. Sasa kuna mwana mmoja akaandika kwenye mtandao akasema ila huu mwaka umekuwa mfupi sana. Yani kumekuwa na January, February, ikaja mwezi ukaona ulofuata ukaja corona, ikaja uchaguzi, alafu tukamaliza na December. Kwa hiyo mwamba akaona kwamba wewe mbona kama mwaka umekuwa mfupi sana huu? Basi kuna mwana mmoja kama unavyojua tena akili za watoto wa JPM, mwamba mmoja akaja kukomenti akasema basi tutakuja kuufidia huu mwaka mwakani. Na mwakani tutakuwa na January, tutakuwa na January Lite, tutakuwa na January Pro, na tutakuwa na January Pro Max. Kwa hiyo January tu yenyewe itakuwa na miezi kama 4 hivi, ikiwa ni namna moja hapo ya kufidia mwaka 2020 ambapo mwana alisema umekuwa mfupi sana. Kwa hiyo mshikaji akaona bana, 2021 tutakuja kuufidia. Kila laheri na tuendelee kuomba heri. Mungu ajalie tuione 2021 tuweze kujua itakuwaje. Lakini hiyo ni comment of the week, wana mwamba kaichukua kama hivyo ilivyo yani. Oya, hapa sasa best memes, kuna mwamba mmoja kaichukua hii. Unajua mwamba alichotisha, ametisha kinoma, ameandika amesema kumtest speed kuku wa jirani imekuwa tabu, washaanza kuniita mwizi. Kwa mchizi alichokuwa anajaribu kukifanya ni kumtest to speed kuku wa jirani, kucheki vipi kuku wa jirani speed zake ngapi, 120, 180 au 360 fulani hivi. Kwa hiyo mwana hakuwa na nia mbaya, ila nyinyi ndio mmemchukulia ndivyo sivyo. Lakini mwana lengo lake ilikuwa tu ni kumtest speed. Oya, mchizi umetisha sana mwanangu, meme fulani hivi kali kinoma. Mimi nimefurahi afu nimeenjoy, nimecheka kinoma yani, pale ambapo niliona kwa mara ya kwanza. Umetisha mzee, na hiyo ni best meme of the week. Na bless up na shukurani ziende kwa iDesign, iende kwa Mr. Chap, afu idondoke moja kwa moja kwa babi sokoni. Hawa ndo maninja ambao wananipa airtime, wananifanya mwenendo nizidi kung'ara, na hawa ndo maninja ambao wanarahisisha mchakato mzima wa barcode kutembea na wewe kuenjoy kusikiliza, kupata maujanja ya kila design. Ukidondoka iDesign pale, washikaji wana mchongo mmoja, utafanya printing, utafanya branding ya design tofauti tofauti ya zile unazozitaka katika grade ya kimataifa. Ebana, so poa. Afu ukidondoka kwa Mr. Chapa, hao watakupa usafiri wa uhakika. Na hata kama una paseli yako unataka kuagiza, unataka mishemishe na michongo yako, unataka kuzunguka town, washikaji watakupa ndinga kali Mr. Chap, na utaenjoy, utafurahia kinoma noma. Lakini zaidi ya hapo, babi sokoni ni maninja ambao wanatisha zaidi. Ukitaka kuagiza vitu kutoka China, Uturuki, Thailand, unaweza kuingia kwenye page yao afu kujaribu kucheck nini kinachoendelea. Shukran na bless up. Mwisho kabisa namaliza na ninja mkubwa, anaitwa Client Touches. Huyu ndo designer ambaye anaua zaidi, designer ambaye ni kiboko, na huyu jamaa ndo anafanya ma graphics, anafanya michongo yote, na ndo editor wa barcode. Tukutane next time panapo majaliwa.